asante kwa Zamzam wako mikononi, asante kwa Faki na wote wanaofanya kazi pamoja nao, tunawakabidhi mikononi mwako, neema yako iwe pamoja nao. Tunapoanza mkutano wa leo, nendo kaweze kuonekana, tawala kila mmoja aliyoko ndani ya uwanja huu, na sifa utukufu zikaweze kukurejelea. Asante kwa wageni waheshimiwa walioalikwa mahala hapa, Roho akatawale kwa jina la Yesu. Tumeomba na kuamini, sema amen. Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.
Asante sana. Weka hii mabango kubwa, weka bango ya baba na mata peke yake.